ile naibu rais wetu Rigathi Gachagua ambaye ni mdosi yangu ameanza kuzunguza lugha ambaye inakinzana na lugha ya watu kama kina Jeremiah Kioni, watu kama Eugene wa Marwa na watu kama Raila Odinga. Sisi kwa serikali yetu hii ya Kenya Kwanza tulinasa Raila Odinga hapo upande yetu, tunapeleka yeye AU akue chairman. Na ni kama Jack hawa ni kama pia hao wamenasa Rigiji. Nimeona lugha ya Rigiji akiongea ni kama hao pia wamemnasa. Siasa inakuwa namna hiyo, unanasa wawili, mmoja wenu ananaswa. Na respectfully, I have the privilege ya kuwa na rais wetu William Ruto kuanzia mwaka wa 2017 mpaka sasa. Respectfully, na heshima kubwa, nataka nimkumbushe naibu rais kwamba wakati tuliunda hii chama ya UDA na tukakuwa na ndoto ya kuokoa nchi yetu hii kutoka kwa mikono ya uongozi mbaya, na tukakaa chini tukapanga mipango ambayo tutafanya ili kwa kumtetea mwananchi wa kawaida ili apate afueni. Wakati ilifika wakati ya kutafuta naibu rais running mate ya mheshimiwa William Samoei Ruto, ilikuwa baadhi ya wale watu ambao tulifanya mkutano tukiongozwa na naibu wa rais wakati ule ambaye ni rais wa sasa. Tukasema viongozi wote wa mkoa wakati ule wa zamani from Central Province, wale ambao wamechaguliwa, tukawaambia waende wajifungie mahali, tukawapatia room kwamba wafanye mazungumzo, wapike kura na watuletee jina ya mtu mmoja ambaye ndiye angekuwa deputy president ama running mate wa William Samoei Ruto. Hao walienda wakakaa wabunge na viongozi na masenata na wa magavana, walikuwa watu zaidi ya 50 kuenda kufanya kikao wamchague yule ambaye wangependelea kuwa running mate wa William Samoei Ruto. Mheshimiwa Rigathi Gachagua alipata kura moja. Sisi na kwanza mimi naomba mimi mwenyewe nikiwemo Oscar Sudi, Ndindi Nyoro, Faruk Kibeti, tuko na kazi kubwa ya kuomba msamaha wale viongozi wote wale wa Central ambao walipatia Rigathi kura moja. Sisi tukawana huyo tu ndiye anafaa, na William Ruto akakuwa mungwana, akadefy bila hao walikuwa wamechagua Abraham, Professor Abraham Kithure Kindiki akapatia Rigathi.